Tunao vijana pale ni Meru City. Already wako pale kiwanjani, wanafanya warm up, wana warm kidogo kidogo. Nafikiri mechi sasa ndio inaenda kuanza. Kinoru Stadium, watu wameanza kufurika hapa ndani moja kwa moja, tukiwa hapa American TV kukuletea uhondo family ndani ya the Ghetto Derby hapa ndani ya Kinoru Stadium, Meru County, Kenya. Unaona wasichana warembo kutoka kule mjini wameweza kufika hapa, families wameweza kufika hapa. Kiingilio ni shilingi 50 peke yake. Pale kwa parking lot unaona magari ziko ni kama zote. Hii kiwanja leo ninashuku itajaa mpaka ile ya Russia. Unaona pia kuna mafans, watu wanashikisha. Yep. Na tunaona security pia ni tight hapa. A parking. Vipi kaka? Yeah, parking space iko available. Security ni tight. Unaona pale police presence iko. Hapa ni Meru County. Hakuna wasiwasi wa kiusalama, kwa hivyo mtatulia. Naona game ya kwanza ni kama tayari inaenda ku kick off. Pale technical bench ama fans wanaendelea ku stream in. Hii ni American TV. Mimi ni Moses Kenya. Niko ndani ya Kinoru Stadium. Live tukikuletea shughuli nzima hapa Ghetto Derby, Al Azizia versus Black Panther, na pia Meru City FC versus Meru Police FC. Hapa ndani ya Kinoru Stadium, Moses Kenya, Meru County, Kenya, American TV. Twende kazi.